Kwa nini hivi vinyago vyenu bwana yenyewe mnipeleki nje? Sisi hivi vinyago vyetu tunapenda sana kuvipeleka nje kwa sababu sisi wenyewe kwanza tunapenda tuinuke, tunataka kila siku sasa tuendelee kwa nini? Maroko, lakini sasa hatuna zile mbinu. Sasa wenzetu wakija huko wanatuzidikete, wao ndio wanakutana na nini, wanaenda huko kama Ulaya, kama Marekani, kama wapi wanaenda. Lakini sasa ndio tunataka kila siku tupo tu hapo. Hamjawahi kushiriki katika maonyesho yote ya mambo yenu mnayotengeneza hapa? Naona kuna vinyago, kuna briefcase hapa, kuna kila kitu. Sasa ni kitu gani ambacho kinawasababisha sana msishiriki haya maonyesho? Sisi ndio tunasema siji kutojua au kwa sababu sijui ufikiri wetu sijui mdogo, maka tunashindwa kuelewa kwa sababu watu hao wanaenda sasa watu kiangalia kwenye TV utakuta maonyesho yafanyika Ujerumani, hayo yafanyika China, lakini hapa hakuna hata mtu mmoja hapa akaenda baada siku hiyo moja. Na ungependa kitu gani kifanyike ili muweze kushiriki haya maonyesho? Watu wake misingi ile kwa mizuri tu na sisi kidogo tuweze kuinuka, na sasa vinyago vyetu mnachukuliwa jamaa mafundi kadhaa. Tendeni na nyinyi mnakwenda kule mnaonyesha jinsi kazi zenu, kwa tunafanya hivi, tunachonga hivi, ndio inavyokuwa. Ndio hiyo ndio tutapendelea sana. Asante bwana. Singilimo. Nashukuru bwana Singilimo kwa kunipa undani wa matatizo mnayopata kuendana na hii biashara yenu ya vinyago, na kwa namna gani ningependa msaidiwe ili muweze kufikia pale ambako mnaona mtaweza kuuza vinyago vyenu nje za nje. Asante sana. Okay.